kuna baadhi ya vitu yafaa uzingatie zaidi ukiwa kwa ndoa. Ukitaka ndoa yako idumu kabisa, kuna baadhi ya mambo yafaa uzingatie kabisa. Number one, mkue wajinga. Wewe na mke wako mke wajinga. Mke wajinga, yani muwe neutral, basi ndoa yenu itadumu. Msijifanye werevu, jifanye mjinga, mtaishi vizuri sana. Number two, kubali jinsi mlivyo. Kubali jinsi mlivyo. Jeza una pesa, hakuna pesa, kuna shida, kuna njaa, hakuna pesa, kubali maisha jinsi ilivyo. Na mtie bidii, mwamke kila moja aende tafute pesa, alafu mlete chakula kwa meza. Kubalieni jinsi maisha ilivyo. Usimlaumu mwenzako hana pesa, na usilaumu mwenzako sijui ajaleta nini. Basi mkubaliane jinsi maisha ilivyo. Number three, talk less. Usiwe mtu wa kuongea mambo mingi sana kwa nyumba. Manake unapozidi kuongea mambo mingi zaidi, mwenzako anakusoma, jamaa atakusoma, ama mwanamke atakusoma. Na ndio unaona mambo mingi sana inafanyika kwa nyumba ni kwa sababu ya kuongea mingi, yani inakuwa na ma repetitions. Ya unajisahau kwamba unaanza kuongea kuhusu dada fulani ama jamaa fulani, na kumbe unajishtaki, na mwanamke anachukua point ama mwanaume anachukua point. Kwa hivyo talk less. Number 4, kuaminiana. Kuaminiana ni jambo la muhimu sana, na upendo. Uwe unapenda mwenzako na unaamini mwenzako. Hakikisha rafiki yangu unaamini mwenzako. Manake ukiona mwanamke ameenda mahali, usiona mchunga chunga. Ukiona mke wako ameenda kazi mahali fulani, usiona mchunga chunga. Yani muamini mke wako na umuamini mume wako. Mume wako labda anafanya kazi kwa kampuni ama anafanya kazi katika sekta moja, mbili, tatu. Yafaa umuamini zaidi. Usiwe kwamba unamshuku kwamba ana wanaume, ana wanawake, analala na wanawake, ama usishuku mke wako analala na wanaume. Iwapo labda mke wako ni mwalimu ama daktari ama anafanya shughuli moja, mbili, tatu, uwe mtu wa kuamini mke wako. Uwe mtu wa kuamini mke wako, basi ndoa itadumu zaidi na ndoa yako itakuwa nzuri kabisa. Nashukuru kabisa rafiki yangu ananiita baba mkubwa. Mungu azidi kubariki. Au sio?